wananchi wametakiwa kutumia fursa za ajira za viwanda ili kuleta maendeleo kwa lengo la kusaidia ajira na kuimarika kiuchumi. Ameasema hayo katika kikao kilichofanyika Verde, Thabit Idarus Faina, katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais, sera uratibu na baraza la wawakilishi, pamoja na wakurugenzi wa bodi za mifuko ya jamii Tanzania. Wananchi wanatakiwa kutumia fursa za ajira za viwanda ili kuweza kunufaika na kuimarika kiuchumi. Sasa tuondokane katika uwekezaji wa estate na tuende sasa uwekezaji wa viwanda, na kwa pia ni sehemu ambayo itasaidia ajira nyingi kwa wananchi mbalimbali ambao hivi sasa kuna ukakasi wa ajira ambazo tunaweza kuzifungua. Kwa hiyo kuna viwanda vidogo mbalimbali ambavyo Zanzibar inaweza kufanyika, ukiachia vile viwanda vikubwa. Tunaweza kuviona kwamba hizi fursa mifuko hii ikitumia, basi tunaweza tukafanikiwa kwa pande zote mbili. Wananchi wakafanikiwa, lakini mifuko yenyewe ikafanikiwa, sambamba na serikali ikaweza kufanikiwa katika kuimarika kiuchumi katika maeneo mbalimbali. Ameeleza kuwa Zanzibar inajipambanua katika fursa mbalimbali za uwekezaji pamoja na miradi mengi kwa lengo la kuwekeza na kusaidia taifa. Kwa hiyo lengo kuu haswa ni kueleza namna gani Zanzibar imejipambanua katika fursa mbalimbali za uwekezaji, kwa maana kwamba hivi sasa kuna miradi mingi ya PPP ambayo wenzetu mashirika haya au mifuko hii inaweza kuwekeza kwa maslahi ya taifa letu. Kwa maana kwamba hivi sasa kuna miradi ya bandari, kuna miradi ya oil and gassing ambayo Mheshimiwa Rais ametangaza. Sasa kwa mifuko kwa pamoja, kwa mfuko mmoja mmoja hautaweza kusimama katika miradi kama hii mikubwa mmoja, lakini kwa kushirikiana kwa pamoja wanaweza kuwekeza na kuona jinsi gani wanaweza kuisaidia taifa letu. Lakini sambamba na hiyo, hivi sasa miradi mbalimbali inaendelea ndani ya Zanzibar ambao kuna wawekezaji wasiokuwa mifuko ya jamii wameanza kuwekeza, kwa mfano ujenzi wa masoko na kadhalika. Tunaiona Zssf Zanzibar wamejenga nyumba za mbweni, wamejenga nyumba za kuhani. Hii yote ni kupanua uwekezaji. Vile vile ametoa wito kwa jamii kwa kuwataka waendelee kuwekeza kwa ajili ya taifa la Tanzania na Zanzibar ili kuwe na uhakika wa fedha zao walizowekeza, kwani katika uwekezaji watapata maendeleo. Wito wangu kwa mifuko hii yani kupendelea kuwekeza ndani ya taifa letu Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Kwa maana ipi? Kwamba wanapowekeza Zanzibar au wanapowekeza Tanzania, kwamba wana uhakika wa guarantee ya fedha zao walizoziwekeza. Kwanza zimemgusa mwananchi mwenyewe na ambaye ndiyo alichangia, lakini sambamba na hilo ni kuipamba nchi yetu. Tukumbuke kwamba nchi yetu itajengwa na wananchi wenyewe kupitia mifuko hii ya jamii katika uwekezaji wao, kuliko kuangalia katika maeneo mengine. Basi kwanza tuangalie kuijenga Tanzania yetu, ili baadaye mitaji yetu ikikua tutaangalia katika maeneo mengine na mataifa mengine kwa ujumla. Kwa kuendelea na Nasor Shabani Amir, mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa jamii Zanzibar ZSSF, ameeleza lengo la semina na kutoa mafunzo ya uwekezaji na kusema: lengo la warsha na semina hii ni kutoa mafunzo yote yanayohusiana na masuala ya uwekezaji kwenye money market, masuala ya uwekezaji kwenye issue za bond, na masuala ya uwekezaji kwenye real estate au majengo. Lakini pia lengo la pili la mifuko hii kukutana hapa Zanzibar ni kuangalia sasa fursa za uwekezaji zote ambazo zipo Zanzibar. Kama unavyojua sasa hivi Zanzibar ina uwekezaji wa aina nyingi. Tuna miradi mingi ya maendeleo, leo nchi imekuwa ina amani. Sasa nayo mifuko ya fadhila jamii yote hii ambayo ipo hapa leo imekuja Zanzibar kuja kuangalia yale maeneo ambayo tunaweza tukawekeza pamoja. Iko miradi ambayo ZSSF kama ZSSF tunaweza tukafanya pamoja, lakini iko miradi ambayo kwa kushirikiana na mifuko yote pamoja, basi nadhani miradi itakuwa ina tija zaidi. Kwa mfano tuna mradi wetu wa bandari, tuna mradi wetu wa ubadilishaji, usafiri wa mjini. Kuna miradi mingi tu ambayo sasa Zanzibar ipo, kwa hiyo nadhani hii ni fursa pekee hii mifuko leo kwa Zanzibar kuweza kuitekeleza miradi. Na kumalizia kwa katibu wa shirikisho la mfuko wa hifadhi jamii nchini TSSA Meshak Bandawe pamoja na Juliana Mpanduji ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa mawasiliano na uchukuzi wa kutii Tanzania, na pia ni mwakilishi wa wafanyakazi wa shirikisho, mjumbe wa mfuko wa WCF
ambao ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, wameeleza faida za kuwekeza na kusema: kwa ni jambo ambalo tunakutana hapa kwa maana wakuu wa mifuko ya hifadhi ya jamii wakishirikiana pamoja na viongozi kwa maana ya bodi za mifuko hiyo, wanakutana kwa pamoja kwa maana ya kupata uelewa wa pamoja katika mafunzo haya ili kuona namna ya kuboresha shughuli zetu kwa pamoja, kwa sababu pia wanatoka katika kada mbalimbali. Lakini pia pamoja na mafunzo haya, wajumbe mifuko hii itapata nafasi ya kubadilishana uzoefu katika uendeshaji wa mifuko yenyewe hifadhi ya jamii, hususan katika masuala ya uwekezaji, lakini na kuona fursa zilizopo katika sehemu zote mbili za muungano kama sehemu ya uwekezaji na kuchukua fursa ya kuboresha mifuko hii. Tunachotarajia kufaidika ni tuone namna gani mifuko inaweza kuwekeza, kwa sababu tunafahamu katika uwekezaji ni ndipo pale tunapopata fursa ya kuweza kudumisha hii mifuko na kuifanya kuwa endelevu. Kwa hiyo katika mafunzo haya tutaona fursa zipi zipo, lakini vile vile kuwa na uelewa kwamba tunapowekeza tunawekeza mahali sahihi ili mwisho wa siku kusitokee hasara. Kwa hivyo mafunzo haya yatatuonyesha wapi tunaweza tukafanya uwekezaji, lakini vile vile namna gani uwekezaji wetu uwe wa manufaa kwa wanachama wetu. Hayo ndio malengo na ndio tunalotarajia kuona katika mafunzo haya. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibari TV, toa maoni yako kupitia video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sidrat Khamis, Zinjibari TV, fahari ya Zanzibar. Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka, kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773850800. Kwa upande wa Pemba, tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717850800 au email address mozartradingenterprises@gmail.com. Safuria Mozart Trading Enterprises.